Mwaka mpya huwa na mambo mapya. Na makala ya wosia wangu na njenga mbugwa yamerudi kiwa bora na ya kupendeza. Sasa tutakuletea Kiswahili, vijijini. Swali likiwa ni je, unaifahamu Kiswahili? Zidi kutegea wosia wangu kila Jumapili sana ni kasorobo na Kiswahili vijijini kila Jumatano sana ni kasorobo. Wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook na Twitter at Brian Jenga, YouTube at Chimbuko TV. Tujenge kizazi cha sasa. Na mpenzi mtazamaji wa Chimbuko TV, ni makala mengine safi zaidi ya Kiswahili vijijini. Hapa tunasoma tu Kiswahili. Na swali la leo ni rahisi. Kila mtu anatumia simu, kila mtu anatumia tarakilishi, kila mtu anatumia kifaa ambacho kinatumia password. Kumbuka, password ni lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tutasemaje? Password, lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tutasemaje? Tupate kuona. Naitwa Caroline. Password kwa Kiswahili. Nini? Password yangu. Password ndio jina tu, password jina English. Kwa Kiswahili utasema nini? Mimi naitwa Mama Simon. Sasa password kwa Kiswahili. Password kwa Kiswahili si ni pin. Mimi naitwa Jeff. Password in Kiswahili. Yakusema kweli sijui. Nimekata. Kama mimi unasemaga gari ka kwa kizungu alafu kwa Kiswahili ni gari. Password sijui. Sijui na Kiswahili. Nimekata. Fikiria kidogo. Password. The slightest idea, ile idea tu kidogo nyoka nayo. Password. password, yani neno fiche. Neno fiche. Inaweza kuwa ile M-Pesa, inaweza kuwa ile ya kuwasha simu, inaweza kuwa yote si ni pin. Yote ni pin. Naitwa John Jega. Toka hapa Limuru. Password. Password ni kama namba ya siri. Namba ya siri. Lennox Einstein Omondi. And password in Kiswahili ni neno siri. Imekuwa ngumu sasa. Uko sure ni neno siri? Yeah, niko sure. Password kwa Kiswahili ni neno siri. Labda jina lingine. Jina lingine? Ama tuseme ni neno siri. Hivyo tu neno siri. Naam, yamekuwa ni majibu ambayo tumepata kutoka vijiji mbalimbali mbali, hapa Kiswahili vijijini. Kumbuka swali letu lilikuwa password ni lugha ya Kiingereza, kwa Kiswahili tutasemaje? Maneno yamekuja, majibu yamekuja, lakini jibu letu muafaka la password kwa Kiswahili ni neno siri au nywila. Neno siri au nywila. Naam, shukrani sana kwa wote waliojumuika kukuandalia makala haya ya Chimbuko TV na Kiswahili vijijini wiki hii. Tupatane wiki ijayo katika makala mengine murua zaidi ya Kiswahili vijijini. Jina langu ni Jenga Mbugwa. Makala yote ya Chimbuko TV yanaletwa kwako na kikosi cha Pakazi kikihusisha Njenga Film, Asi Films, waandishi shupavu Margaret Kaguta, Njenga Mbugwa na Joseph Chengo. Mzalishaji wa kipindi ni Michael Njoroge. Chimbuko TV, tujenge kizazi cha sasa.